Dada. Ni kweli nimekuita. Kuna mambo mawili matatu hivi nataka tujadiliane. Mambo gani ya? Usiwe na haraka. Utajua tu. Mimi nina haraka maanake babangu amenituma. Ndio sikatai kwa amekutuma lakini sitayari yajua kwa ushatoka nyumbani. Kwa na kombo nisikilize. Nitakusikiza lakini uongee haraka haraka. Iweza kuja kutukuta hapa hapa njiani. Sawa nimekuelewa. Kiukweli jambo nilikuwa nataka kukwambia. Hisia zangu zimenielekeza kwako. Jinsi nilivyokuona na nimependezwa pia na wewe. Muonekano wako venye uko yani. Kiukweli nimekupenda. Sio unasemaje dada yangu? Naomba nikubalie ombi langu. Mimi ni mwanafunzi na bado nasoma. Siwezi kukubali. Ndiyo sikatai kwa ni mwanafunzi, lakini sijamaanisha kuwa kupendana mimi kwa nitakuwa nimepatishia masomo yako. Hapana, bado utaendelea. Nahitaji tu kwako, upendo wako. Mimi bado nasoma, ningojee tumalize. Kukungojea sio shida, lakini nachohitaji ni upendo wako tu kwangu. Basi nipe muda nitakuja kujibu. Mpaka lini? Hata kama ni leo. Okay, ni sawa. Nimekuelewa. Kwa nini? Ruto aungana na Raila. Alafu Mateso. Unakwenda wapi sasa hizi? Naenda kwa marafiki zangu. Utawahi mapema? Ndiyo baba. Sitachelewa. Nenda basi. Masaa ameenda na udada hajarudi ba. Labda uko nyumbani ulipanga kuja. Lakini time zimeenda. Utafanya nini? Badala aje atuma mdogo wake. Nimetumwa. Nimemwambia kwambie uache kufatafata yeye mwanafunzi. Lakini sitari nishamwambia kwa mimi nitamsubiri. Inga wewe. Unachokuuliza nini? Yale kula bila na kula njia na nichapa kofi. Unataka kunielezea vizuri. Acha nyamaza, acha kulia. Pole sana, usijali mtoto wangu, usijali.
Hebu nieleze. Lalipa amenituma. Amekutuma nini? Alikuna vyo mengine na siku katutuma dukani jena alafa katuambia. Nende kamuambia tia ataki. Alikuwa mensuma labla mawa mampenda. Nini? Masola haya usitaki kuesikia. Na lelewa kukwa? Kada menda hivo. Sasa subiria akidia, ndakuja mwenyeleze vizuri hiyo mada. Haa mambo gani watoto mnaingilia siku hizi? Alafu wewe umeondoka ukiniaga kuwa unakwenda kwa rafiki zako. Dadali nedita u. Ndio maana nimekupumbaza kwa sababu ya kitu kama hiyo. Niitishe mimi hiyo tamu babako mzazi na sio dadako. Unaona kilichokukuta? Haya nyamaza acha kulia basi. Bas mwanangu. Yusra? Yusra mwanangu? Mwanangu, huu mwenzi uli mtuma nini? Amekuja, kanambia kuna mtu ya rinita. Kamuambia, naenda kanambia ni babu masoma. Ha? Alafu, huu njuguyo, bado angali umri wake ni mchanga. Mustahili kumtumatuma. Mwanangu, hebu labda huu anielezee. Kama ni kweli anachokisema ama anadanganya. Ehe, kweli ni upi? Hebu niambie. Kisha. Unasikia maneno? Ni kweli? Ndiyo, ni kweli. Sasa mwanangu Yusra, na kushauri hivi, sitaki hayo maswala ya jiregelei. Sababu, hebu nyamaza mwanangu. Sababu, mdogo wako, wewe pia, nyote bado mwanafunzi. Sawa? Mnasoma nyinyi, mnastahili kusoma. Sasa mnastahili kuzingatia swala la kusoma ili mkaje mkanitoe katika swala la umaskini huu. Vile vile pia mjisaidie wenyewe na sio kunitegemea mimi, msiwe mkawa kuwa mzigo tu. Sawa? Nyinyi mstahili kuingilia haya maswala. Bado nyinyi mwachanga mno. Vile vile unaweza kuromoka kupitia mambo kama haya. Sawa? Pata shughuli zako.